Na nani liko mauzi yo? Ni boys fulani alikuwa nakuja around place kwa tunastay. Ate lifanyanga akashikwa. Akatutaja ati sisi ndio customers. Yeah. Enye nilipitia mwoba na. Yeah, so Makarao akakujia. Lakini customers, we ni customer. Nambia tuwe hii, I use it for creativity. Na ujanipata nayo. Siku ujanipata nayo. Yeah. Yeah, ilinisaidia atu kupatikana na any of that. So Makarao alikukujia? Ya, yeah, alikujia ati. Kijani? Yeah, ati huu ndio customer. Mi ni customer nini. Also, haka ka dealer, alipatikana. Nika snitch pia. Nika snitch bana. So, ameingia kuandai na Makarao na kuja nao kwako. Yeah. Uzuri sasa, kuna mse yote ya kuna. Any of that stuff hapo. Na si sawa Makarao walikutoanisha? Nikushua likuwa Flaqo we lazima tutoleka kitu. Juo jamani ni best nili help kumtoa. But nili help kumtoa si ati tulipatikana sisi. Yeah. Nili help tu kumtoa juu ni best na hakuna vile angetoka. Yeah. Oh, so wali kuchaji mangapi? Hey, hiyo time nilikuwa naive bana. Nitoa hiyo jamaa na 40k. Alafu ilikuwa hiyo era yenye nilikuwa na kuna time fulani nilikuwa na haribu do vifala. Hey man. Nili haribu 40k. Yeah, I understand. Hiyo ni do mingi sana. Sana.